Bwana, karibu sana kwenye harakati za watu wa CMB Bright TV. Acha nikwambie kwamba tunapozungumzia live talent, watu wenye talent mbalimbali, tunaweka engo yoyote ile. Ukiwa unacheza mpira na nini, sisi tunachukulia kama kipaji. Wewe ni bingwa draft mtaani, hivyo vyote ni talent. Leo tumekutana na wenetu ambao waliingia wakajifunza masuala ya uchomeleaji na wanapiga maokoto kibao tu kutoka kwenye michongo ambao wanafanya. Mimi naitwa Modizo, karibu sasa kwenye live talent. Nizungumze na wanangu kutaka kuona vitu gani ambavyo vinaenda sawa na wanavipambania. Wewe wazee wangu inakuaje? Bwana kama vipi? Kama kawa. Fresh mwanangu. Naona harakati zinaendelea. Kawaida mwanangu. Bwana, harakati vipi kwa? Harakati mwanangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyotuona kazi inaendelea hivi. Tunapambana. Haina noma bwana. Pita zetu tukaona hawa vijana wenzetu wanapambana, sio mbaya kuzungumza tuweze kufahamu baadhi ya changamoto na nini, harakati zimekaaje. Kwanza nazungumza na nani? Na wewe ni kama nani? Bwana naitwa Hussein Idi Kalanga, fundi wa welding. Ndio fundi mkuu hapa. Kijiwe chenu kinaitwaje hichi? Hiki hapa Milenia 3. Of course. Haina noma. Ilikuwaje ukawa na idea sasa ukaenda ukajifunza na nini mpaka ukawa na ofisi ya kwako mpaka sasa? Ni story ndefu sana, ila kiufupi tu kazi nilipenda. Nimepambana nayo mpaka dakika hii na ofisi. Na vijana tunapiga kazi. Kazi nyingi tu tunapiga. Hii ni kipaji au mpaka mtu akasome labda mpaka awe na elimu kubwa ndio aje ajifunze, au ni uelewa wa mtu? Mimi naona ni uelewa tu wa mtu, sio hadi usome. Kwa hiyo toka umeanza kufungua ofisi ya kwako mpaka sasa mafanikio yake yakoje? Kikubwa bwana, kusema kweli mafanikio ni makubwa sana mpaka sasa hivi yani. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepiga hatua kubwa sana. Kwa sababu tofauti ni sisi nilivyokuwa mpaka sasa hivi. Na umeona na vifaa hivyo hapo, mashine ya kisasa. Tuna grinder hizi hapa. Umeona? Yaani kazi, umeona grinder hii hapa, yani hakuna janja. Sasa mafundi wengi wa chomeleaji ni watu ambao kuchelewesha order za wateja wao. Kwenye ofisi yako wewe utaratibu ukoje? Mimi kiukweli lazima tu niwe mwazi. Yaani hapa kazi inapigika na ndio maana unakuta kulu kabisa tuko watatu hapa. Unaona? Blaza wewe hapa, ndugu wangu wewe hapa, kazi inafanyika blaza. Yaani kwa hilo usitoa shaka kabisa kwenye swala. Sasa inakuwaje mtu aweze kupata huduma kutoka kwenu, kutengenezewa milango na madirisha na nini? Vitu gani azingatia au anawapataje? Yaani kutupata sisi hasa kwenye namba ya simu unanipata kwenye namba 0689759105. Hiyo utanikuta official muda wote, yani unipigia simu muda wote, yani hiyo muda wote. Na huwa mnapokea order kuanzia madirisha mangapi? Yani kikweli bwana, kwanza ngoja nicheke kwanza, maana ujue yani bwana, mimi namshukuru kwanza Mungu, Mwenyezi Mungu, kwa sababu yani unajua kwanza kujiangalia mimi kijana mdogo sana, afu na hii kazi ambayo napiga kusema kweli, yani kuda tu za Mwenyezi Mungu ambao naona kama nimefika hatua hii hapa nimekuwa hapa. Umeona, kwa sababu kazi mimi nimefanya nyingi sana yani. Kazi nimepiga sana. Yaani kuja kuangalia umeona madirisha hii gorofa hii, nyumba gorofa hii. Mtu ameweka order. Yaani njoo sogea. Sogea kameramani wangu, sogea tuone. Umeona hii? Hii ni order ya mtu yote. Hii ni order ya mtu, inaenda Masaki. Inaenda Masaki? Masaki pale. Okay. Kwa ni kazi ambazo bado rangi hapa alafu mwenyewe aweze kukabidhi. Yaani hapa bado rangi, lakini unaona hapa bado kufanya finish ambayo ile ya mwisho kabisa, kiasi kwamba ikipigwa rangi inaonekana mujarabu kabisa. Sawa, sasa ukiachana na hii biashara yako au kazi yako uchomeleaji, Mungu kila mtu amembrace baadhi ya vipaji ambavyo yuko navyo. Wewe una kipaji gani kingine ambacho unacho? Unajua umenifurahisha sana. Bwana, kikweli bwana, mimi sikufichi. Yaani mimi blaza, yaani ukiacha hii kazi ambayo naipenda kutoka moyoni mwangu, ambayo inanisha familia yangu mpaka sasa hivi blaza. Mimi blaza mpaka sasa hivi njoo na watoto hao wawili. Nalipa kodi, nasomesha kwa kazi hii. Kwa hii sio izarau katika maisha yangu. Napiga kazi na unavyoniona hapa, yani sina mbambamba. Ila kiukweli mimi bwana blaza, mimi napenda sana kuimba. Unapenda kuimba? Hem, tupe radha kidogo kwenye live talent. Tunaye fundi wa kuchomelea lakini pia na talent ya kuimba. Na unaimba style gani? Mimi bwana napenda singeli sana laza. Basi tuondoke sekunde kadhaa tupe radha tuone tuna enjoy vipi. Lakini kama bwana tungependa kutuzungumzia kwanza hii kazi, alafu maswali mengine tu yatafuata. Tushazungumza kazi, umetupa location, pia tuna order ya Masaki. Okay. Ukiachana na order ya Masaki, ni order gani nyingine ambayo sasa hivi inaandaliwa? Order kuna vitu viki ukibao. Sawa. Hiki ni kipindi cha Pasaka. Lakini jana sikukuu watu wamekula. Umeona hii? Hili ni jiko la kisasa. Hapo hajafanywa. Ngoja kameramani wangu apite. Tuonyeshe tena Sogeza hapo kidogo. Sogeza hapa. Hapa hii weka pale. Weka hapo katikati. Hapa tu mtazamaji anaona. Shika tu hivi. Ile aone. Mtazamaji anaona. Ili nikifungua aone. Hili ni nini sasa? Hili ni jiko.
ambao linafanya shughuli ya kupika yani kuchoma nyama. Nyama choma yote unayoona nyama unayoona ni nyama hii hapa inaiva. Na hii ni order ya kwenda wapi sasa? Hii order bwana sikufichi. Hii order inaenda Kawe. Kawe beach pale. Kwa hiyo watu wanakuletea order, unafanya kazi vizuri na kazi vizuri, unaona hii hapa bado ni finish tu ya rangi, ifanyike kazi hiyo. Sikukuu zipo kibao. Tuna Pasaka imetoka jana, kuna mwaka mpya ndani, kuna Eid. Nadhani inaenda kufanyia kazi hiyo. Basi tumalize, mtu ana kijana yake anataka kumleta kwako aweze kujifunza jinsi ya kuweza kuchomelea na mwisho wa siku aweze kujiajiri mwenyewe. Nini afanye? Mimi kikubwa kwanza kwenye kazi cha kwanza. Hii kazi bado blaza kwa inatakiwa kwanza jiwe na moyo sana kujitoa. Yaani kijana ambaye atakayekuja hapa ayo kwanza anaipenda hii kazi. Sawa. Kwa sababu ni kazi ni ngumu, inahitajika ni akili nyingi sana. Kwa hiyo uko tayari kuwapokea ambao wanataka kujifunza? Mimi kweli niko tayari kwa sababu mimi mwenyewe pia ni kijana. Sasa kama nimefikia hatua niko hivi, hapo nina ofisi, kwa nini mtu anakuja kijana mwenzangu nimbanie? Haiwezi kuwa hivyo. Sawa, ukiachana na oda ya madirisha ambayo anakwenda Masaki, pia tumeona kuna jiko linaenda Kawe. Vipi kwenye masuala ya vitanda? Mtu akihitaji kitanda sasa, ngoja kaka, usiwe na haraka. Mtu akitaka kitanda kutoka hapo kwenye ofisi yako ambayo inapatikana Kimara, Milenia 3. Hii ni Bonyokwa yote. Hii ni Bonyokwa. Ukifika pale Kimara mwisho, bwana nataka niweke Kimara Milenia mwisho. Kwa mtu akifika Milenia anaulizia kwa nani? Hapa Milenia mwisho kuna tawi la Yanga. Hussein Karanga. Yaani ukifika bwana nataka fundi Hussein Karanga, kijana mdogo kuliko wote Milenia hii. Sawa. Kuhusu vitanda inakuaje? Kuhusu vitanda, kusema kweli vitanda bwana design zipo kibao. Order zipo kibao. Yaani kama unavyoziona hizi hapa finish bado ni finish tu, ambao ni dakika ya mwisho ifanyiwe mambo yawe bie. Lakini kusema kweli kila kitu unachoona yeye cha welding, yani kila kitu, kitanda, sijui nini, yani sofa, kitanda cha sofa. Kuna masofa ya chuma kaka? Zipo kabisa. Okay, vizuri Zipo kabisa. Sawa, sasa kuna mtu labda yuko Morogoro mfano, anataka kukuchukua ukamtengenezee madirisha yake nyumbani kwake. Hii huduma vipi inapatikana kweli? Huduma kusema kweli kwanza itakuwa ni vizuri sana kwa sababu gani? Sasa hivi tumeenda kwenye mwendo wa kisasa zaidi. Zamani tulikuwa tunatumia mashine za kubeba kiasi kwamba mtu akikwambia ndio kachome buku tukibawaba pale. Ile mashine kuibeba ni ngumu sana, ni mzito. Sasa hivi natumia kisasa ile pale. Ya kushika tu. Yaani kiasi kwamba nikitia kwenye begi hakuna mtu ambaye anajua kama mimi nimebeba mashine. Sawa, mzee mwenzangu wewe unafuatilia muziki pia? Muziki kusema kweli nafuatilia kiasi kwamba ila waga na base sana kwenye kazi zangu hizi. Uwezi kuwa unaendelea na kazi zako huko unasikiliza muziki? Lazima, kiasi chake lazima kwa sababu hii kazi lazima bila hiyo amshamsha. Haiendi, lazima kidogo. Hivi simu zinaita sasa hivi, anakupigia Dula Makabila, anazungumza kukupadili kwenda kutengeneza madirisha. Anakata tu inaingia simu ya Manifongo. Nani utaanza kumhudumia kwenye madirisha? Bwana kwanza hapo ngoja nicheke. Unajua hapo vitu vile ambavyo vinafanisha. Kuna mtu ambaye nampenda sana katika kwenye muziki katika watu wawili. Sawa, yani wewe utaanza kumhudumia nani? Yaani mimi bwana Manifongo bwana, mimi namkubali sana bwana. Kwa hiyo tunamkacha Dula Makabila. Acha tumkache tu kwa sasa. Endelea kuitazama CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka DSM. Behind the camera yuko Mtumbari. Mapinduzi ya teknolojia nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknolojia inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknolojia inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube, search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678